Free Tundu Lissu na katiba mpya. Amezungumza Nchimbi, John Nchimbi. Amezungumza kwa lugha ya mafumbo kidogo tu, lakini ni lugha inayong'amulika kawaida. Amesema hivi, jambo la kwanza, na nataka niisome kwenye ibara ya 54 ya katiba hii mbovu. Ibara ya 54 ya katiba hii inasema hivi: kutakuwa na baraza la mawaziri ambalo wajumbe wake watakuwa ni makamu wa rais. Mnisikilize vizuri. Kutakuwa na baraza la mawaziri ambalo wajumbe wake watakuwa ni makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Zanzibar na mawaziri wote. Narudia, nimesemaje? Sasa mimi ni mwalimu, nataka hapa tuingie darasani mnielewe. Kutakuwa na baraza la mawaziri ambalo wajumbe wake watakuwa ni makamu wa rais, waziri mkuu, waziri wa Zanzibar, rais wa Zanzibar na mawaziri wote. Hilo la kwanza. Rais atahudhuria mikutano ya baraza la mawaziri, ndiye atakayeongoza mikutano hiyo. Na endapo rais hayupo, basi mikutano hiyo itaongozwa na makamu wa rais. Kama wote wawili hawatakuwepo, makamu wa rais hawapo, waziri mkuu ndiye atayeongoza hicho kikao. 3. Bila kuathiri masharti yaliyomo katika ibara ya 37 ya katiba hii, baraza la mawaziri litakuwa ndio chombo kikuu cha kushauri rais juu ya mambo yote yanayohusu utekelezaji wa madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii, na litamsaidia na kumshauri rais juu ya jambo lolote litakalowasilishwa kwenye baraza la mawaziri kwa mujibu wa mwongozo maalum wa maagizo ya jumla yanayotolewa na rais. Mwanasheria mkuu wa serikali atahudhuria mkutano yote ya baraza la mawaziri na atakuwa na haki kama mjumbe mwingine wa mikutano hiyo, isipokuwa hatakuwa na haki ya kupiga kura katika mikutano hiyo. Sasa twende taratibu. John Nchimbi ametuambia tupiganie katiba, kwamba hii katiba ni tatizo kubwa, inampa mtu mmoja mamlaka ya kuumiza watu, si ndio alichosema? Cha pili akasema yeye alipokuwa katibu mkuu wa CCM alishampendekezea rais kwamba walete nini? Katiba, si ndio alivyosema? Na akasema anachukizwa na masuala ya watu kutekwa, kubambikiwa kesi, si na nini. Amesema mambo yote. Lakini sehemu mimi iliyonivutia, ambapo ndio kwenye mzizi wa tatizo, ni hili jambo alilotufungua macho wote kuona kuhusu baraza la mawaziri. Kwanza, baraza la mawaziri ndio kikao cha juu cha nchi hii kinachoamua kuhusu maisha yetu wote. Rasilimali za nchi yetu, madini, maji, mbuga za wanyama, ardhi, utibiwe vipi, ni hicho. Bunge lile ni kikaragosi tu, hakuna bunge pale. Bunge gani lile? Halina uwezo wa kualta hata nukta. Nikisema kualta nukta, yani lile bunge, serikali ikileta kitu imeamua kwamba hiyo speaker ni gari, hata wote wakiona ile ni speaker sio gari, hawana uwezo wa kubadilisha chochote wale. Hawana. Tangu hata mimi nikiwa bungeni hawana. Kwa sababu kwa mfano kwenye budget hii katiba inasema wabunge eti ndio wanaopitisha budget, ndio wanapanga budget, lakini hawana ruhusa ya kuikataa hiyo budget. Wakiikataa, rais ana dissolve bunge, yani anavunja bunge. Si kama mnaelewa? Sasa kama mamlaka yetu ni sisi tuna mamlaka ya kuikataa, kwa nini tukiikataa tena uwe na mamlaka ya kutuvunja sisi tuanze upya? Sasa ni mbunge gani wa CCM pale ana uwezo wa kukubali bunge livunjwe arudi kwenye uchaguzi kwa ajili yako wewe mwananchi? Hata kama hiyo budget inasema wananchi wote muuawe, nani mbunge pale ataenda kusema mimi niko tayari vunja bunge wasiuawe wananchi? Yuko pale? Atakachouliza tu watoto wangu na mke wangu watakuwa salama. Ua wote. Ua wote. Nyie watu mnanielewa? Mnanielewa vizuri? We are in deep shit. Tuko kwenye matatizo makubwa kama nchi.
Sasa John Nchimbi ametuambia hakuna kitu chochote kinachoweza kuingia kwenye baraza la mawaziri bila rais kuamua, na hakuna kitu chochote kinachoweza kupitishwa, hata mawaziri wote wakisema kipite, bila rais kukubali. Kwa kazi yao ni kumshauri, na harazimiki kuchukua ushauri wao. Ibara ya 54 inasema hivi: rais atahudhuria mikutano yote na atakuwa kama mwenyekiti, yeye ndo ataongoza vikao. Lakini ibara ya 54(1) inasema kutakuwa na baraza la mawaziri ambalo wajumbe wake watakuwa ni makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Zanzibar na mawaziri. Sasa huyu rais anahudhuriaje kwenye kikao na awe mwenyekiti alafu yeye sio mjumbe wa hicho kikao? Hivi mnanielewa? Mnaelewa nachosema? Kwamba hii katiba, mkitaka kujua hii katiba ilivyotakataka, kwamba rais anakuwa mwenyekiti kwenye kikao ambacho yeye sio mjumbe. Unawezaje kuwa mwenyekiti wa vikoba alafu wewe sio mjumbe wa kikao hicho cha vikoba? Yaani wewe kwanza, sifa ya kwanza, ili uwe mwenyekiti lazima uwe mjumbe. Ukiwa mjumbe, miongoni mwa wajumbe mmoja anachaguliwa. Ndio maana huwezi kuwa mwenyekiti wa Chadema kama wewe sio mwana Chadema. Hivi mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Sasa maajabu ya CCM na katiba yao, rais ni mwenyekiti wa kikao ambacho yeye sio mjumbe, alafu yeye ndo ana maamuzi ya mwisho kwenye hicho kikao ambacho yeye sio mjumbe. Maana yake ni nini? Na mnisikilize. Maana tunasema katiba hii imetengeneza Mungu mtu. Baraza la mawaziri linaweza kukosea na linaweza kuwajibishwa. Kwa hiyo wanajua kwamba ikitokea baraza la mawaziri limepitisha uamuzi mbovu wa kuuza bandari, siku wananchi wakichachamaa, baraza la mawaziri lote lijiuzuru, yeye mmoja Mungu mtu ambaye alikuwa kwenye kiti, yeye asiguswe. Ndio maana wanasema yeye sio mjumbe. Mmeshanielewa? Mmeshanielewa? Ndio maana uamuzi wa Richmond na Doans uliosababisha Lowassa akajiuzuru na serikali ikavunjwa na mawaziri wengine wakafukuzwa kazi, Kikwete alibaki anachekelea kwa sababu yeye sio mjumbe. Lakini haya yalipitishwa kwenye kikao ambacho yeye alikuwa mwenyekiti. Mwanza mnanielewa? Mwanza mnanielewa? Ndio maana tunataka katiba mpya leo, sio kesho. Leo, kwa sababu huyu Mungu mtu akiagiza wote tuuawe, katiba hii inasema hata wajibika, labda Mungu amwajibishe. Mnakuaje na katiba inayolinda mtu mmoja ambaye ni binadamu ambaye anaweza kukosea? Hawajibiki kwa mtu yoyote. Hashauriki baraza la mawaziri la kwake. Yaani waziri anakuja, waziri ni technocrat kwa mfano, yeye ndo anajua. Kwa mfano waziri wa maji, rais ana portfolio nyingi, rais hawezi kujua. Waziri wa maji anapoenda pale, yeye ndo anajua maji. Kwa rais akimwambia toa maji Singida peleka Mwanza, yeye akimwambia mheshimiwa rais, maji Singida hakuna, ziwa liko Mwanza, tutoe Mwanza tupeleke Singida. Mimi nimesema toa maji Singida peleka Mwanza, final and conclusive. Nye watu mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Ndio maana tukimgusa Mungu mtu wao, wanakuwa kama pilipili. Wanakuwa kama pilipili. Wanasema tunamtukana. Mimi nimemtukana nani hapa? Kuna mtu nimemtukana hapa? Kuna mtu nimemsema vibaya? Hutaki kusemwa, acha siasa, kaangalia watoto wako. Mtu akikufuata nyumbani, tutasema huyu ni mgomvi, amenifuata nyumbani kwangu. Kwa hiyo ndugu zangu, Nchimbi aliposema tukomae, anatuambia tumkomalie huyu anayekwamisha katiba. Kwa sababu anasema amempelekea kwenye vikao vya CCM, amempelekea sasa hivi amesema wazi, anasema tumkomalie. Sasa kama yeye ndo anaruhusu kila agenda ingie kwenye baraza la mawaziri,
Baraza la mawaziri ndio linalo propose budget. Budget ikishaandaliwa, kila sekta inakuja inapelekwa kwenye baraza la mawaziri, wao ndio wanaipitisha kuja bungeni kujadili. Wale wabunge hawana uwezo wowote, ni kuletewa tu wako kama watoto. Juma anapika wali na Juma anapika wali, ndio wanachofanya. Kuna kitu chochote. Sheria mbaya zikipitishwa zimetoka kwenye baraza la mawaziri, wao ndio wanapitisha. Kwa hiyo tunateswa na hawa watu wanaosimamiwa na mtu ambaye hawajibiki. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Nchimbi alichotuambia, anayekwamisha katiba na ambaye anasababisha watu wanapotea, wanabambikiwa kesi, wanaumizwa, ni huyu mtu anayeitwa rais. Ndio Nchimbi ametuambia tumkomalie. Kwa na mimi nawaambia, piga kelele. Piga. Kusiwe na ukimya. Kwenye vijiwe vya kahawa, katiba mpya. Makanisani, katiba mpya. Misikitini, katiba mpya. Popote moto wa katiba mpya wake, na Free Tundu Lissu moto wake. Nchi hii ina potential kubwa. Watu wa Mwanza, tuna ziwa, tuna mbuga za wanyama, kwa nini watu wetu ni maskini? Viwanda vyote vimeuzwa, Mutex imekufa. Nyie vijana mtaajiriwa wapi? Tunahitaji turudishe nchi hii mikononi mwetu, tuibadilishe, tutengeneze ajira, tutengeneze kilimo cha kisasa, tutengeneze ufugaji wa kisasa, na inawezekana.